Speaker, thank you very much. Hey, asante sana Mr. Speaker. Mr. Speaker, ni uchungu sana. Sisi, kama mimi, nimepakana na watu wa Nyanza, Wajaluo ni mashemeji wangu na tunapendana, na tumepea Raila Odinga, msichana wetu, na amemlinda mzuri. Ni uchungu sana, venye Kimu anasema, atutuombee wale watu pole, na watu wetu wa Sundu wameuawa, hakuna mtu amewapigia pole. Hiyo haiwezekani. Kwani wamepata ajali, walikuwa na travel wakagongana na magari huko. Waligongana na magari, wakufe. Kwani wale wanakufa Sondu si watu, wale wakiricho ndio watu. Mwache kutubeba ujinga bwana. Wajaluo, Wajaluo wakikufa hawapigii pole. Wakikuyu na Wanandi wakikufa atutuombe pole. Useless shenzi, Kufeni. Ala, pana kutuletea ujinga hii Kenya kila wakati. Wakufe. Mr. Speaker, naweza ongea hivyo na nitoke niende. Hiyo ni time yangu. Wakufe. Hapana kuleta ujinga kila wakati hapa. Ati Mkikuyu akikufa atupige pole. Munanda Mjaluo akikufa atuyo nikasia. Kikuyu Kufeni kabisa. Nani aliwatuma huko na nini? Kwani gari mlikuwa mnaenda safari kagongane na Raila ingine mkakufa? Kufeni. Cha kuleta ujinga. Mr. Speaker. Unajua leo ilikuwa Masujaa Day. Na Masujaa Day mimi najua wakati Masujaa Day inafika ni kukumbusha wananchi Kenya ilipata mwaka gani uhuru. Ni nani walipigana na wakafika wapi na mzungu alienda wapi? Rigathi Gachagua anajitanga Maumau. Leo hajataja mtu mmoja mwenye alipigana naye. Kuonyeshana yeye ni zuzu. Hakutaja mtu mmoja wa Maumau na aliongea dakika moja. Maneno ilimuishia. William Samoei Ruto badala ya kuja atuambie Kenya ilipata uhuru mwaka gani. Yeye anakuja kutuambia mambo ya NHIF, mambo sijui utatibiwa, sijui maisha yako ni ya maana. Kwani wale ameua kwa maandamano maisha yao si ya maana.